جنبها هبدا سكر أي مانتا ورالا مسلا وقصوا ورالا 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 لكن الحمد لله رأيكم كنت سرعيسي برو محمد شغالة غيبنا برو كما كنا عافية شكور مونغو اي والله بالله كنا عافية شكور مونغو والله واه سيدي كلا ما جيو من بيو موتو نمغنجو انا لالا ميزي تانو ستا كو هوسبيتال يفيو تو شكي اي الحمد لله ومبرزانا مساكا مينا وطلع انجي ستور نمشكوه وكفونغو فونغي اي ماجي نمشكوه ماجي إلي نيني نيتو عجي يا ابو كلي ما دي والله و والله عليكم السلام تاتا زيت كنت كنت نلعب سيهم بالجوكه لا Hii niko nayo. So nataka ile kufungia maji nini ndio mimi nimkute. Wewe ukimkosa gari? Eh? Acha acha chukua hizo vitu kwanza. Sikupenda ajipange. Sede. Acha nichukue. Unamleta huyu kijana hospitali kwa sababu gani? Kila two minutes. Oh, anga shoot. Mimi nasema nataka ya Sede. Abana pe mimi nafasi katika kufinya katika sister. Lakini sasa hivi katika siku nne. Ongeza wiki moja. Katika mimi katika siku nne katika daktari. Katika mimi just tupate hiyo zetu ukiombea kando mo. Ngoja siku mbili. Nika. Masha ni gajira. Ha. Leo nanunua maini kwa Ibrahim. Ibrahim. Ni kweli? Kweli mvungu. Unaona maini juu na furahia? Usidunge, mfunge toka kitu. Ile tu unanekea tu gamu. Ile ya gamu. Nataka kumuua wala. Tuweke ukweli. Ala kwa nini unadunga na kesho gopi? Acha sasa ni shoot. Maji ndio hiyo bad pain hapo. Ora ready oh zilikuwa hapa hizo. Ni zile zingefunga. Sasa hiyo hata hiyo acha nao. Juvenzi zangu mimi naona. Mwekie tu kaka Celtic tu hapa tu. Na nilikuwa nataka nifungie hapa juu hivi. Wenga elewa. Wenga jua. Wenga jua ya ukweli. Kana kinaogopa. Eh alhamdulillah. Nisai kuwa mgonjwa hata. Takaru kwa sasa sio? Yeah. Una sema okay, okay. Sawa tu. Tarkana siara. Ni kan subuh au dar. Sawa tu yes. Uyu diwe. Akisema lakini kama uko na afya alhamdulillah afu muhimu wala guru sasa unaona kenyo ananifanyisha bro hadi nadungwa ya ukweli wewe ukitoka hivi utapatana hapa alafu nikwambie siku nne alafu niambie eh so wewe unajua nitakuangalisha kisomali badikae unaelewa alafu nikwambie 4 days only alafu nitoe hii pesa hapa nikwambie usubu kudara So ni kusema wiki moja. Okay. So ikae umeangalia site alafu umechukua unasema sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Eh kuja hapa. Daktari, check. Unaona hapa liko. Patana hapo katikati. Sawa. Daktari sema action tokee tu daktari. Okay. 3 2 1 Kuja daktari. Daktari. Jo, wewe sawa wewe amka hata kujifanya bwana. Ushapia kata wizi. Amka amka amka. Twende. Ndio ngonjo yenye. Sasa ujitoe mami. Ni bado nita ina nitafanya nini? Sija dungo. Eh iko sawa. Raigi kuingia. Ah haiwezi. Sindano hii sindano iko. Sindano imeshatolewa. Ndio hii imedungwa hapa sindano. Ah. Mimi angekuwa mjanja. Mimi angekuwa mjanja. Tafuta daktari. Hii maji ni kama iko sawa. Eh maji kwa sawa. Unaweza kunywa? Sede na hii. Pakufunga hapo. Kwa vidole. Kwa na mchezi. Kwende, vaa viatu bro. Kwa chikoi. Achana vitu zangu, wewe unataka kunitoa uchi. Njoo niko uchi. Twende, twende, twende. Kwa uchi. Shika simu yako. Mimi kama nasikia kuendesha. Hiyo gari yako?
go. Naenda kwa nyumba leo nichagulie. Waliko natakuja sana hapi kesho? Kesho tu. Kuna story nyingine. Thank you.
أي مع سماسة شهيكن يريست مجوك مجوك تها لقمة تذا أراد قال هاد الشيء حكوك أنا حكوك ديارنا كات وود ما هو ما قديش هاي من جوا مالية ليك تومي سكتني كوكي بانجاكسي نمعوش يا مقطع يدي عمامة مجوك تو سمرا ها نفس ما عندك أيكوا عندي أكوجة شاحن تقول شو نيجا بقى؟ ما أدري سيسي كوب عاد. أتا أتأكد من مين اللي يجي؟ يجاك الكوافة. دلها. شو